Mwaka 2019 ndio mwaka ambao nilianza rasmi kuweza kufanya masomo ya namna ambavyo mtu anaweza kawa bora katika kuzungumza mbele za watu, lakini pia na kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo mtu anaweza kawa mhubiri mzuri. Na katika mwaka huo nilianza, sikuanza hivi ambavyo unaona leo kwamba tunaweza kuzungumza kama hivi, lakini kipindi hicho nilianza kwa kuweka yale masomo katika document, na hapo ndipo nilipoandika kitabu changu cha kwanza ambacho kinaitwa Mzungumzaji Bora Mbele za Watu na Mhubiri Mzuri. Ninamshukuru Mungu sana kwamba kitabu hiki kimefanya vizuri, kimewafikia watu wengi sana, na wengi waliokisoma wamenipa mrejesho ya kwamba kimeweza kuwasaidia, kuwapa angalau mwanga wa namna ambavyo wanaweza kuwa bora sana katika kuzungumza mbele za watu. Sasa leo nataka nifundishe kuhusiana na mambo matano ya kuepuka ili uweze kuwa mzungumzaji au mhubiri anayeeleweka. Unajua, wako watu wengi sana wanaozungumza mbele za watu. Wako watu wengi sana wanaohubiri, wanaosimama madhabahuni na kuhubiri. Wako wengi sana. Lakini sio kwamba wote hao ya kwamba wanaeleweka. Kuna baadhi wanaeleweka, lakini kuna wengine huwa hawaeleweki. Unakuta mtu amesimama, ametumia labda dakika 30 au dakika 40 kuzungumza na watu au kuhubiri ujumbe fulani, lakini mwisho wa siku unakuta watu wanaondoka pale bila kuelewa chochote, na watu wengine wanashindwa kuendelea kumsikiliza kwa sababu kwa sababu ya namna ambavyo anavyozungumza imekuwa ni haileti mvuto au haeleweki kwa ujumla. Kwa hiyo watu wengine wanaamua kwamba siwezi kuendelea kusikiliza kwa sababu mtu ambaye anafundisha au mtu ambaye anahubiri mimi simuelewi. Mtu mwingine anaamua kulala. Mtu mwingine anaamua kufanya shughuli zake zingine au anahamisha mawazo kuyapeleka sehemu nyingine kwa sababu haelewi kitu kinachoendelea. Sasa kuna mambo matano ambayo mtu yeyote akifanikiwa kuyaepuka anapokuwa amesimama jukwaani au anapokuwa amesimama madhabahuni, inaweza ikasaidia sana huyo mtu aweze kueleweka anapokuwa anazungumza mbele za watu au anapokuwa anahubiri. Na jambo la kwanza ambalo ni lazima kila mtu aliepuke anapokuwa amesimama kuzungumza na watu ni kuepuka kusimama mbele za watu bila kujiandaa. Hii ndio jambo la kwanza la kuepuka. Epuka maisha yako yote usisimame mbele za watu bila kujiandaa. Kanuni ya maandalizi, hili jambo huwa napenda kulisema. Kanuni ya maandalizi nasema kwamba ukitumia dakika 10 kufanya maandalizi itakusaidia kuokoa dakika 100 ambazo zingepotea wakati unawasilisha. Ukitumia dakika 1 kufanya maandalizi, hii dakika 1 itakusaidia kuepuka dakika 10 ambazo ungezipoteza wakati wa kuwasilisha. Kwa hiyo unapofanya maandalizi, tafsiri yake ni kwamba ukipata muda kufanya maandalizi inakusaidia kuokoa muda ambao ungepotea wakati unawasilisha ujumbe wako. Na ndio maana huwa ninahimiza na kuhimiza kila wakati kwamba kabla haujaenda kusimama mbele za watu, hakikisha umepata muda wa kujiandaa. Kwa hiyo ili uweze kuwa mzungumzaji unayeeleweka, jambo la kuliepuka la kwanza ni kuepuka kusimama mbele za watu bila kujiandaa. Unaweza kawa sio bora katika kuzungumza, lakini kama umepata muda wa kujiandaa, utameza ule udhaifu uliokuwa nao. Utajikuta umefanya kwa ubora sana kwa sababu ulipata muda wa kujiandaa. Kwa wekeza sana kwenye maandalizi kabla haujaenda kuzungumza. Nataka nikwambie hata kama unaenda kuzungumza na watu wale ambao huwa wanakusikiliza mara zote, heshimu maandalizi. Usiseme wale watu wamenizoea. Usiseme wale watu wanajua uwezo wako. Ni kweli wanajua uwezo wako na wamekuzoea, ni kweli, lakini wanahitaji kupata kitu kipya kwa sababu unaenda kama mtu mpya kusimama mbele zao. Kwa hakikisha umepata muda wa kufanya maandalizi. Jambo la pili la kuliepuka ili uweze kuwa mzungumzaji unayeeleweka ni kuepuka kutumia lugha au maneno mabaya. Maneno mabaya. Usitumie maneno mabaya unapokuwa umesema kuzungumza na watu. Unajua kuna lugha fulani ambazo watu wengi wamezoea kuzitumia mitaani. Lakini watu wasingependa kusikia lugha zile kwenye maeneo au kwenye majukwaa wanayoyaheshimu. Mara zote utakapotumia maneno mabaya ambayo watu hawapendi kuyasikia katika eneo husika, hiyo itakupotezea sifa. Na kama mtu akipoteza sifa, manake hata watu kumsikiliza wakiwa wameconcentrate, hiyo pia inaondoka. Kwa kama unataka kujenga heshima yako kama mzungumzaji au mhubiri, kama unataka kujenga heshima yako kama mtu anayezungumza mbele za watu, hakikisha mara zote unaposimama yale maneno mabaya usiyatumie. Wewe unapokuwa umesimama katika majukwaa yenye hadhi, usitumie ile lugha kwa sababu inaweza kupoteza sifa yako. Kwa kifupi naweza nikasema usitumie lugha ya kisera
unapokuwa umesimama katika jukwaa lenye heshima kuzungumza mbele za watu. Hiyo inaweza kukupotezea sifa na ukawa jikuta wewe umekuwa ni mzungumzaji asiyeeleweka. Kwa hakikisha unaepuka kutumia maneno mabaya unapokuwa umesimama mbele za watu. Lakini jambo la tatu la kuliepuka ili uweze kuwa mzungumzaji unayeeleweka au uweze kuwa mhubiri unayeeleweka, epuka kuwa na jumbe nyingi katika ujumbe mmoja. Kumbuka mambo haya matano nimeandika katika kitabu changu na yapo katika sura ya 5, kwamba epuka kuwa na jumbe nyingi katika ujumbe mmoja. Nimewahi kufundisha nikasema kwamba kuna aina 3 za jumbe. Wale ambao tunahubiri tunafahamu kwamba kuna aina 3 za jumbe. Kuna ujumbe wa somo, kuna ujumbe wa andiko, lakini kuna ujumbe wa fungu. Sasa unaweza kawa umechagua kusimama na aina mojawapo kati ya hizi 3 ya jumbe. Kama utachagua kusimama na ujumbe wa na aina ya ujumbe wa somo, kwa maana kwamba una kichwa cha habari, epuka kuwa na usije ukaanza ujumbe mwingine wakati unaendelea. Unaweza kuwa umesema na ujumbe labda umesema leo tunajifunza kuhusiana na siku za mwisho. Alafu wakati unaendelea kufundisha kuhusiana na siku za mwisho, ukajikuta umeanza kufundisha somo lingine, labda umeanza kufundisha ndoa na familia mle ndani. Hicho kitu kinaweza kikakupotezea nafasi yako ya kueleweka, kwa sababu mtu ataanza kujiuliza kwamba niondoke na nini. Kwa hiyo hakikisha kabla haujaenda umepata muda kujiandaa, na unapokuwa unajiandaa uwe na ujumbe maalum, ujikite kwenye ujumbe huo, fafanua kila kitu kuhusiana na ujumbe huo ambao umesema nao. Usianze ujumbe mwingine wakati unaendelea. Wakati mwingine unaweza kuamua kusema na ujumbe labda na aina ya ule ujumbe wa andiko, ukasoma andiko fulani ukaanza kufafanua, lakini wakati ukienda ukajikuta umeanzisha andiko lingine ambalo liko kinyume kabisa na ile la kwanza, ukajikuta umetembea na hilo halafu ukawapoteza watu. Ili uweze kuwa mzungumzaji unaeleweka, kuwa na ujumbe maalum kila wakati unapopata nafasi ya kusimama mbele za watu na kuzungumza na watu. Hiyo inakusaidia kueleweka, na kila wakati mtu atakapokuwa anakusikiliza ataconcentrate, kwa sababu anajua wewe unaposimama mara zote unasimama na jambo maalum. Hilo unajikita nalo, unahakikisha umemsaidia mtu kuelewa kile ambacho unakusudia kuzungumza naye. Kwa hiyo katika mfululizo wa mambo haya matano ya kuepuka, jambo la 3 la kuliepuka ni kuepuka kuwa na jumbe nyingi katika ujumbe moja. Jambo la 4, nazungumzia jambo la 4 sasa. Jambo la 4 ambalo unatakiwa kuliepuka ili uweze kuwa mzungumzaji anayeeleweka, epuka kutumia epuka kujifunzia lugha ya kigeni jukwaani. Nafahamu kwamba mara nyingi huwa tunaona kwamba mtu anapotumia maneno ya Kiingereza katika hotuba yake au katika mahubiri yake, anaonekana ni msomi, anaonekana ni mtu anayejua, anaonekana ni mtu ambaye ameenda shule. Na sio kitu kibaya kutumia maneno misamiati fulani katika ujumbe wako, ni kitu kizuri. Lakini kitu ambacho nataka nikuhimize na nikuombe ukiepuke, usije ukakifanya katika nafasi unazozipata. Usitumie nafasi uliyoipata kujifunza lugha ya kigeni. Kama kuna lugha ambayo unajua kabisa hii lugha mimi sijui, usitumie maneno ya lugha hiyo katika kuzungumza mbele za watu. Nitakupa mfano. Kuna mtu mmoja ambaye ni rafiki yangu. Naye ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuzungumza mbele za watu, na wakati mwingine mkiwa mnazungumza mnapiga stories hapa na pale, anapenda kuzungumza kama mtu ambaye anajua vitu vingi. Sasa alikuwa anafanya makosa fulani, akawa anatumia lugha ya Kiingereza katika mazungumzo yake, lakini kwa bahati mbaya hakuwa anajua Kiingereza. Kwa hiyo ulikuwa unakuta anatumia neno ambalo haliendani na kile alichokuwa anakizungumza. Kwa mfano, anaweza kuambia kwamba hapo ni kuwa serious, kuwa kwamba ule userious unakuwa haupo, lakini unakuta kitu ambacho mlikuwa mnazungumzia hakiendani na ule msamiati au na ile neno la Kiingereza alilolitumia. Sasa makosa kama hayo huwa tunayafanya tunapokuwa kwenye majukwaa yenye heshima. Unajikuta umepewa nafasi kama mhubiri, lakini wakati ukiendelea unaanza kutumia lugha ya Kiingereza au lugha nyingine yoyote ya kigeni ambayo pengine unatamka msamiati ambao haujafuatilia kwa kina kujua kwamba msamiati huo unamaanisha nini, ili uweze kuzungumza kama vile ambavyo ule msamiati unakuta. Kwa jambo la 4 la kuliepuka ni kuepuka kujifunzia lugha ya kigeni jukwaani. Sasa jambo la mwisho au jambo la 5 la kuliepuka, unapokuwa unazungumza mbele za watu, epuka kutumia maneno yanayoonyesha udhaifu wako.
Ni kweli kwamba kama wazungumzaji na wahubiri tuna udhaifu. Sometimes tunakuwa na weaknesses katika maeneo fulani. Sasa unapokuwa umepata nafasi ya kuzungumza na watu, usianze kuzungumzia ule udhaifu wako unapokuwa pale jukwani. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza kasimama anaanza kusema kwamba ingawa mimi sikujiandaa, lakini utaenda kujifunza moja, mbili, tatu. Ukishaambia watu kwamba hujajiandaa, wanapoteza hamu ya kusikia. Lakini mtu mwingine anaweza kusema kwamba mimi sikuwa nimechaguliwa kusimama leo, lakini imetokea tu kwamba sasa inabidi mimi. Ni kweli ulikuwa hujapangwa, lakini imetokea sasa ndio unasimama. Hutakiwi kuambia watu kwamba hilo limetokea kimakosa. Lakini pia unaweza ukapata nafasi hapo ukasema, ingawa mimi sijasoma, lakini najua tutaenda kujifunza moja, mbili, tatu. Hilo ni neno zuri, lakini linaonyesha udhaifu ambao unaweza kufanya watu wasipate hamasa ya kuenda kusikiliza. Kwa hiyo epuka kutumia maneno yanaonyesha udhaifu wako. Unapokuwa unapata nafasi ya kuzungumza mbele za watu, usitumie maneno ambayo yanaonyesha udhaifu wako. Yataondoa watu katika concentration ya kusikiliza. Na kama mtu hata concentrate kusikiliza, tafsiri yake ni kwamba hata kuelewa. Na kama hata kuelewa, maana yake wewe umekuwa ni mzungumzaji usiyeeleweka. So ninashauri kwamba jambo hili usilifanye, usitumie maneno yanayoonyesha udhaifu wako unapokuwa unasimama mbele